Wale wa mbele mtakaa chini ili wa nyuma waone vice president wao. Wa mbele mtakaa chini, wa nyuma waone vice president wao. Vice president amewasili. Amewasili, tunafurahi sana. Hii mambo ya TVET ni mambo ambayo itasaidia serikali na Wakenya kuendesha mbele agenda ya Big Four. Mmesikia mambo ya Big Four? Mambo ya Big Four, iwe ni housing, iwe ni food security, iwe ni mambo ya industrialization. The skills that you will need iko kwa hii mambo ya TVET. Na Kenya mzima tunataka vijana wetu muingie kwa TVET ili tupate ajira. Vijana zinataka ajira. Yeah. As a country we are now in the right direction to empower and give skills to our young people, yes, who are going to take over after we are long gone. Mimi nimekuwa governor hapa na najua kwamba tuna uhaba wa skills zetu, carpenters, masons na watu ambao wanafanya hii kazi ya kuweza kutusaidia. So as a government, for us to achieve vision 2030, najua kwamba nataka kufurahia kwamba hii kazi inafanyika wakati serikali yako na mheshimiwa rais inaendelea. Tumewaleta msome TVET kwa sababu vile vile katika ile mpango yetu ya miaka 3, 4, 10, 40 ijayo, ile mpango kama ya housing, tukipanga kujenga nyumba 1,500 kila mwaka, inamaanisha tunahitaji vijana 1,200,000 kila mwaka kwa kufanya hiyo kazi. Kama tutaamua kujenga nyumba 2,000 peke yake, kwa mfano hapa Bungoma, for every house tunahitaji vijana 5. Nyumba 2,000 tunahitaji vijana 10,000 wa hapa Bungoma kwa kufanya hiyo kazi. Kenya ilichelewa kwenda mbele kwa sababu tulikosa watu wenye ujuzi wa ufundi na teknolojia kama course ambayo nyinyi mumekujia. That is how we delayed. Inchi kama Korea, inchi kama Malaysia, inchi kama Germany, inchi kama Australia walitupita na wakaenda mbele zaidi kwa sababu 70% ya masomo katika nchi hizo ni masomo ya ufundi na teknolojia kama hii yenu. Lakini sisi tulibadilisha tukafanya masomo ya historia 70%, hii ya ufundi na teknolojia ikawa 30%. That's why bado tuko nyuma. Nimo nanielewa jameni? I want to persuade you ya kwamba you have made the right decision to join TVET. This is how we are going to change Kenya. Njia ya kubadilisha Kenya na barabara ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira na wanafanya kazi haiwezi kufanyika kiholela ama kwa kubahatisha ama through guesswork. Lazima ipangwe ndio vijana wapate kazi na Kenya tuipeleke mbele. Vile ya kupanga vile mtapata kazi ni kuhakikisha kwamba we have a program that can create jobs, but we also have a program to prepare you so that you can do the jobs that will be created by the program we have.